Uwazi yangaa watoto ndio. Think at least your children. Pakulala nimefanya kuwazimu wanapo. I have a place to sleep, I've been given a place to sleep. Kula kwangu nako nafanya kubikisha odi odi. My foot I'm knocking from other people's paka lini? Till when? Hallelujah. Hallelujah. Paka lini? Till when? Uwe na muzigo paka lini? Have a burden to yourself. Mungu till paka when? Lini? God, till when? Akuone unatafuta. God to see you seeking. Akuone wataka. And God to see you wanting. Mungu niokoe. God save me. Mungu angwalishi niokoe. God of the founder save me. Hallelujah. Hallelujah. Hata huoni dhambi unaambia Mungu nisamehe jamani. Even if you don't see sin, you say God forgive me. Kile kinafanya paka nguvu za kuinuka sina. What is making me not to? Na Yesu alikuja kuokoa wanyonge. And Jesus who came to save the frail. Mungu akikuona unalilia yeye. God to see you crying at him. Na una njaa ya kuinuka. And you're hungry to be uplifted. Atafanya njia. He'll make a way out. Atafanya njia. He will make a way out. Hallelujah. Hallelujah. Akikona unamlilia. If he sees you crying. Atafanya njia. He'll make a way out. Njia atafanya. He'll make a way out. Amen. Amen.